قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. Akawaambia waheshimiwa waliomzunguka, hakika huyu ni mchawi mtaalamu. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. Anataka kukutoeni katika nchi yenu kwa uchawi wake, basi mnashauri gani? قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. Wakasema mpe muda yeye na nduguye na uwatume mijini wapigao mbiu ya mgambo. Yatuka bikulli sahharin alim. Wakuletee kila mchawi bingwa mtaalamu. Fajumia assaharatu limikati yaumin ma'lum. Basi wakakusanywa wachawi wakati na siku maalum. Wakila linnasi hal antum mujtami'un. Na watu wakaambiwa, je, mtakusanyika? La'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin. Uende tutawafuata wachawi wakiwa wao ndio watakaoshinda. Falamma jaa as-saharatu qalu li fir'auna a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Basi walipokuja wachawi wakamwambia Firauni, je, tutapata ujira tukiwa sisi ndio tulioshinda? Qala naam wa innakum idhal lamina almuqarrabin. Naam, na hakika mtakuwa katika watu wa mbele. Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Musa akawaambia, tupeni mnavyotaka kutupa. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. Basi wakatupa kamba zao na fimbo zao na wakasema, kwa nguvu za Firauni, hakika sisi hapana shaka ni wenye kushinda. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. Musa tena akatupa fimbo yake na yomara ikavimeza walivyovizua. Fa ulqiya as-saharatu sajidin. Hapo wachawi walipinduka wakasujudu. Qalu amanna bi rabbil alamin. Wakasema, tunamwamini Mola mlezi wa walimwengu wote. Rabbi Musa wa Harun. Mola mlezi wa Musa na Harun. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. أكسيما mmemwamini kabla sijakuruhusuni? Bila shaka yeye basi ndiye mkubwa wenu aliyekufunzeni uchawi. Basi mtakuja jua, nitakata mikono yenu na miguu yenu kwa kutofautisha, na itakubandikeni misalabani nyote. Qalu la dhair inna ila rabbina munqalibun. Wakasema, haidhuru, kwani sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu mlezi. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwala almu'minin. Hakika sisi tunatumai Mola wetu mlezi na tusamee makosa yetu kwa kuwa ndio wa kwanza wa kuamini. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Firauni akawaambia watu wake, hakika Musa ni mchawi bingwa katika uchawi wake. Kasema hayo kwa kuchelea watu wake wasifuate haki walioiona kwa Musa. Tena Firauni akasema, mchawi huyu wanataka kunifanyia kahari apate kukutoweni katika hii nchi yenu.
Na haya ni uchochezi dhidi ya Musa, kwani katika la dhiki mno katika hayo yaliyo dhiki ni mtu kuiacha nchi yake na hasa ikiwa kahari. Na yeye akataka mawazo ya wale waliokuwa wanamwabudu kasahau ungu wake kwa nguvu za ishara za Musa. Watu wake wakamwambia akhirisha kukata shauri yao hawa na watume askari wende wawakusanye wachawi katika raia zako, kwani uchawi hupingwa kwa uchawi. Watakuletea wengi na wote wamebobea kwa uchawi na wamemshinda Musa kwa ufundi na ustadi. Wamekusudia kwa haya kumpunguzia dukuduku lake Firauni. Wakakusanywa wachawi kutoka kila upande wa nchi, wakawekwa wakati wa mchana siku ya sikukuu kukutana na Musa. Na watu wakahimizana kuhudhuria siku hiyo waone Ramsa, wakiabizana mtakusanyika, yani ndiyo mkusanyike. Wakatangaza matarajio yao ya kushinda uchawi ili wapate kuthibiti katika dini yao, na pia ndiyo kampeni ya nguvu na juhudi apate kushindwa Musa. Walipokuja wachawi kwa Firauni walimwambia, je, tutapata kwako ujira mkubwa pindi tukishinda? Firauni akasema, naam, tapata mnachokisema. Na juu ya huo ujira mkubwa mtakuwa watu wa karibu kwangu, watu wa cheo na madaraka. Ulipofika wakati uliowekwa katika siku iliyopangwa, Musa aliwaambia wachawi, tupeni huo uchawi mnaotaka kuutupa. Wakazitupa kamba zao na fimbo zao, na watu wakazubwa wakaona kama ni nyoka wanakwenda. Wakaapa kwa utukufu wa Firauni na nguvu zake, hapana shaka hawa leo watashinda. Musa tena akatupa fimbo yake, mara ikawa joka kubwa likaingia kuvimeza vile vilivyovizua kwa uchawi. Navyo ni kamba na fimbo, wakidanganya kuwa ni nyoka wanaokwenda. Wachawi wakaanguka wakasujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu walipoyakinika kuwa mambo ya Musa si uchawi. Wakasema, ili kutia mkazo kule kusujudu kwao kwa kauli yao, tunamuamini Mola Mlezi wa walimwengu wote. Na wakabainisha kwa hakika Mola Mlezi wa walimwengu wote waliomuamini ndiye Mola Mlezi wa Musa na Harun. Firauni kwa kukasirika kuwa wale wachawi wamuamini Musa bila yeye kuwapa ruhusa, aliwatishia ya kwamba yeye ndiye mwalimu wao aliyofunza fani za uchawi, na watakuja juu ya adhabu itakayowateremkia. Akawaambia, nitakata mikono yenu na miguu yenu mbali mbali, nitakata wa kulia huu kwa wa kushoto huu, na kinyume cha hayo, na nyote nitakutundikeni juu ya msalaba. Wachawi wakasema, hapana la kutudhuru sisi kwa adhabu unazotutishia, kwani sisi ni wenye kurejea kwenye malipo ya Mola wetu Mlezi, na yeye ndiye mbora wa kulipa na mbora kwa adhibu. Hakika sisi tunataraji Mola wetu Mlezi atatusamehe makosa yetu tuliyoyafanya zamani, kwa kuwa sisi ndio wa mwanzo wa waumini katika kaumu yako.